Ruto and Raila Odinga to meet in USA. Welcome to Eran Media News and remember to subscribe. Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kukutana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga nchini Marekani wiki ijayo. Viongozi hao wawili ni sehemu ya wajumbe ambao watakutana katika mkutano wa Marekani na Afrika utakaofanyika Washington DC. Bwana Odinga kinara wa Azimio mmoja aliwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022 lakini akashindwa na Rais Ruto. Mwanasiasa huyo mzoefu Raila Odinga aliondoka nchini Kenya kuelekea Marekani mnamo Jumamosi Desemba tarehe 10 mwaka 2022. Aidha Raila atahudhuria mkutano katika nafasi yake kama mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika AU kwa maendeleo ya miundo minu jinsi ambavyo mawasiliano kutoka afisi yake yalisema. Raila atasalia huko kwa siku tano zijazo na ni kutoka na hali hii ambapo Raila Odinga alitangaza kwamba mipango yake ya kuandaa mkutano wa kisiasa siku ya Jamhuri Day ilikuwa imesitishwa. Wakati huo huo mtazamaji, Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kuelekea Marekani baada ya kuongoza sherehe za Jamhuri Day. Haijabainika iwapo kuna mipango ya viongozi hao wawili kukutana kimwili ama itakuwa ni majadiliano ya kimtandao. Mkutano huo huo hata hivyo unalenga kuelezea ahadi ya Marekani kwa nchi za ukanda wa Afrika katika masuala ya maendeleo na uhusiano wa kidiplomasia. Pia mkutano huo utasisitiza umuhimu wa uhusiano wa Marekani na Afrika na kuongeza ushirikiano katika vipaumbele vya pamoja vya kimataifa. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema mkuu wa nchi zote za Afrika amealikwa na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden na utakuwa moja ya mkutano mkubwa zaidi kuwahi kuandaliwa Marekani. Rais Ruto pia anatarajiwa kushiriki na Wakenya wanaoishi Marekani katika mkutano utakaofanyika katika hoteli ya Washington Plaza. Viongozi wa mkutano huo ni pamoja na mwenyekiti Profesa Charles Choti ambaye alisema itakuwa ni fursa bora zaidi kwa Wakenya nchini Marekani kutangamana na mkuu wa nchi. Bwana Choti alichaguliwa kuwa kiongozi wa timu iliyoandaa mkutano na mkuu wa nchi na balozi wa Kenya nchini Marekani Bwana Lazarus Amayo. Ni hatua ya busara kwa rais kuwafikia Wakenya wanaoishi nje ya nchi. Hakuna rais mwingine kabla yake ambaye amefanya anachofanya, Profesa Choti alisema. Mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili la Raila Odinga na Ruto kukutana kule USA? Unaweza toa mchango wako hapo kwenye comment section. Hii ni Eran Media, kituo number one kote nchini kwa habari.